licha ya sura zetu kuwa mbali, lakini mioyo yetu ilikuwa karibu sana. Kwa kuna namna nilikuwa napata taarifa namna unavyoniwaza. Wewe huwezi kuamini, lakini moyo wangu ungekuwa na picha ya kuonyesha ungeona. Nakwambia kitu. Niambie. Utakubali? Why not? Mimi nitakubali. Mungu wa mapenzi amepotea njiani akifuata mwanga. Ila kuna kauchafu hapo nikakuya bwana. Nini bwana? Kuna kauchafu kichwani mwangu, juu ya kichwa chako. Kichwani kwangu? Ndio. Kametoka wapi wakati nywele zangu ni msichana vizuri kabisa? Uniamini? Nakuamini lakini siwezi kuelewa hadi sijapata udhibiti. Yaani uchafu alafu nilichana nywele. Vipi? Lahim jamani, nimekwambia ninamvika uchafu jamani juu kichwa chako. Kwenye kichwa? Ndio. Kuna uchafu. Tari. Kako wapi? Nimekatoka. Baby bwana usimtanie. Rahim. Naomba wahi nyumbani babangu. Simwambie babako alivyo. Sawa, usijali kweli maana yule mzee anagubu sana. Unaweza ukikuta saizi tayari ashaanza kunitafuta. Kwa hiyo sasa sinabidi wewe ndo urudi na mimi ili nione unavyotembea. Mimi sitaki. Mimi nataka uende kwanza nyumbani. Jiangalie basi. Bye. Bye. Nakupenda. Nakupenda. Unarudi wapi? Abe. Nikwambie mara ngapi? Nimeshakwambia sitaki kukutana na mwanangu. Uwe karibu naye. Lakini bado unaendelea tu. Unatafuta nini mtoto wa kike? Hapo kwenye mkono umeshika nini? Hapana, sijashika kitu. Unataka kunidanganya mpaka mimi? Unajua mimi sitani. Na wala sina na mtu. Umechukua nywele za mwanangu na unyayo. Na hivyo vitu umetuma na mama yako mzazi. Nipe raka. Mimi katika hii dunia hakuna mtu yote anaweza kanongopea. Na hakuna ninayemwogopa ni Mungu peke yake. Acha upumbavu akaanza kunidanganya mimi. Alafu mchezo wa kutumwa na mama yako acha. Kwa nini nataka nikuulize? Wachawi wangapi ambao wamejenga baroshen? Wana mahoteli makubwa, wana magari, mtajie mmoja tu. Acheni mambo ya kijinga nyinyi. Mbavu. Wenzao wanafanya kazi nzuri, nyinyi mnajitafutia matatizo tu. Msichana kama wewe unatakiwa uolewe, upate watoto wako, uishi maisha mazuri. Mamako anakuingiza kumchawi, utakuja kufa wewe, siku sio zako. Kumbe mama yako mzee kama hataki mchezo na mwanao. Mnisikia?
Vipi? Unajaribu kwa ukali. Vipi? Vipi mbona si? Zo. Mama wewe acha tu. Kama ulivyoniambia nilifanya. Nimekutana na Rahim. Tumeonana tu vizuri. Na ulichoeleza mamangu mimi nimechukua. Wenyewe miguuni nimechukua na hizo za kwenye utosi pia nimechukua. Lakini sasa mamangu wakati tu narudi nyumbani njiani akatokea babake Rahim, sijui alipotokea ni wapi. Na akaniambia nimpe kila kitu nilichochukua kwa mwanawe. Kila kitu. Mama, kwa uoga wangu na kutetemeka kwangu nikabidi nimpe. Hata sijui mama alitokea wapi yule mzee. Hivi mzee mimi anatafuta nini? Hivi anijui vizuri Namuona sasa ananipanda kichwani, miguuni, tumboni. Mimi mume wangu anipanda wapi? Haya aliyochokoza haya. Hayaishi mpaka yaishi. Yule nitamrudisha kwao bila ndara mimi. Nitamrudisha kwao bila shati yule mimi. Yeye katoka kijijini, mimi mzaliwa hapa hapa mjini. Mimi yule anitishi kwa chochote. Anawababaisha hao wenzie. Sio mimi. Mimi kiboko mwanangu. Uliza umtaa hapa kote hapa. Mimi wananijua kama mimi nani. Na wananiofia. Ye nani? Yule mzee kumbe anielewi. Sasa basi. Nitamtibu bila sindano. Huko. Kwanza vipi? Laimu ushai kumwambia haya maswala kama babake anakutokea tokea? Maana huu ni uchawi, huyo ni mchawi, sio kumchekea. Ushai kumpa taarifa? Ndio mama, nilimpigia simu nikamwelezea. Anasemaje? Hata alifanyia kazi. Lini wakati ni swala baya kwako? Basi na mimi nitalifanyia kazi. Karibu. Asante. Sasa hivi. Salama. Mama ameniagiza. Nafikiri kuna jambo tayari mshaongea na mama. Kuhusu swala la unyayo na nywele za kichwa. Nywele za kichwa? Yaani inamaanisha hivi, nywele za utosini. Endelea. Ni kweli mama alinipa hiyo kazi nikaifanya mimi. Na ile kazi nilifanya tu vizuri. Lakini wakati narudi nyumbani, njiani nikakutana na babake Rahim. Na akaniambia hivi, nimpe kila kitu nilichochukua kwa mwanae. Na mimi kwa sababu nina hofu na ni muoga nikamkabidhi vile vitu. Kwa kazi mlionipa haikufanikiwa. Huruma sio malezi. Halafu mbona mnapenda kujiambulia mambo? Na naona wewe na mama yako kazi imeshawashinda. Mmeshindwa kuleta kitu kidogo tu. Hii kazi nitaifanya mimi. Na nitaikamilisha vizuri. Ila unatakiwa ujiangalie sana kwa kila hatua. Si unanielewa? Sawa, nimekuelewa. Vipi, kuna lingine? Hakuna lingine. Unaweza ukaenda.
Binti, unatakiwa uwe makini, na cha kukwambia, unatakiwa umweke yule kijana kiganjani mwako, kwa sababu tuna lengo naye kubwa sana. Walisema njia hii ina miba mingi, walisema moyo wangu utalia siku nyingi, lakini sikusikia, nikafuata hisia. Baba, naona kama umechoka. Hapana, niko kawaida tu. Sikapumzika tu ndani. Baadaye. Hapo baba. Naam. Nina mazungumzo. Tuzungumze. Utanisamehe lakini. Wala sijali. Baba, unajua mimi ni mtoto wa pekee kwako. Kweli. Lakini kuna mambo najiuliza, sipati majibu. Unajua baba, nilikuita hapa mjini ili uje unisaidie baadhi ya majukumu yaliyopo hapa. Sababu kama unavyojua nilikuwa na swala la kuoa, so nikaona sio vyema niweze kulitekeleza mwenyewe, na ndio maana nikakuita. Lakini kinachonishangaza, toka umekuja hapa baba, umekuwa ni mtu wa kunipinga sana. Ni kila kitu ninachotaka, kila ninachopanga, basi wewe ni mtu wa kukaa mbele. Inanichanganya sana. Imefikia wakati mpaka najiuliza, au wewe sio babangu mzazi? Kwa sababu baba mzazi hawezi kuruhusu mwanae wa pekee akaikosa furaha, wakati furaha yenyewe inajulikana mahali ipo. Hii inanichanganya sana. Nimeona tu nikwambie uwazi. Sawa, wala hakuna shida mwanangu. Na huko ulikofika umefika mbali sana. Ni kweli niliita hapa kusaidie matatizo haya au kusaidie ile jambo la ndoa, lakini unalaumu bure tu. Hakuna hata mzazi mmoja anaweza kukubali mtoto wake akapotea. Mimi nimekuwa kama ngao kwako. Sasa kama kila kitu nitasema asante, sawa sawa, nikija likitokea watu wakija kuniambia mbona babake alikuwepo na wala hakumsaidia chochote, ulikuwa na support tu, asante. Sasa matokeo yako ni haya, alafu na wewe pia utakuja kunilaumu. Kwa nini baba mimi kuniambia kumbe ni jambo baya? Sasa mimi nimekutengenezea wema, leo mwenzangu naona wale wema haufai. Sawa. Walisema njia hii ina miba mingi, walisema moyo wangu utalia siku nyingi, lakini sikusikia, nikafuata hisia, nikidhani penzi langu litabadilisha dunia. Niliona tabasamu, nikasahau maonyo, nikafumba macho mbele.